Chal TV tukikuletea habari za magazeti leo tarehe 4 ya mwezi wa 10 mwaka 2020, siku yako pendwa kabisa Jumapili. Tukianza na gazeti la Mwanaspoti sehemu za nyuma, kuna habari zifuatazo. Chelsea yampa mtu 4 EPL. Habari hii ni kuhusiana na klabu ya Chelsea ambayo imeweza kutoa kipigo cha goli 4 dhidi ya Crystal Palace. Tukabe wote, Matiki awaambia wenzake wakimsubiri Harry Kane. Ni kwamba kuelekea mechi ya Manchester United vs Tottenham Hotspur, ni kwamba wachezaji wa Manchester United wamejipanga kwa kisha kama anaweka ukuta mzito kabisa ili kumzuia Harry Kane asipita kiurahisi kwenye ukuta huo. Wakati mechi ya Manchester United vs Tottenham Hotspur inachezwa leo Jumapili saa 12:30 jioni. Wakati gazeti kupendwa kabisa la Mtanzania upande wa michezo, kuna habari zifuatazo. Majanga, Mane akutwa na corona. Ni kama mchezaji Sadio Mane amekutwa na corona pale Liverpool. Ligi kuu bara leo, Simba JKT Tanzania vita ya kihistoria. Ni kwamba siku ya leo kuna mechi kubwa kabisa kati ya Simba vs JKT Tanzania. Mechi hii inachezwa Dodoma. Okonga Queens Kulasini hiti zatandikwa RBA. Wakati gazeti kupendwa kabisa la habari leo upande wa michezo, kuna habari zifuatazo. Finali ndondo kuchezwa Bandari Temeke. Habari hii inapatikana ukurasa 23 wa gazeti kupendwa kabisa la habari leo. Rosalie atamani kuolewa. Chelsea yapata ushindi mnono. Ni kwamba klabu ya Chelsea imeweza kupata ushindi mnono wa goli 4 dhidi ya Crystal Palace. Simba Azam kila mtu na lag. Ni kwamba siku ya leo Simba Sport Club inaingia dimbani dhidi ya JKT Tanzania. Wakati huo ni kwamba klabu ya Azam inaingia dimbani dhidi ya Kagera Sugar. Gwambina yazinduka City hali mbaya. Ni kwamba Gwambina siku ya jana anaweza kufanya vizuri kabisa baada ya kupata ushindi wa goli 2. Wakati Mbeya City ni kwamba hali ni mbaya, wameza kudraw na Tanzania Prison. Wakati gazeti kupendwa kabisa la Mzalendo upande wa michezo, kuna habari zifuatazo. Mane nje Liverpool, na hii ni baada ya kukutwa na virusi vya corona. 10 idadi ya mabao iliyofunga Simba katika ligi kuu Tanzania bara. Ni kwamba baada ya kucheza michezo 4 mpaka sasa klabu ya Simba ina idadi ya magoli 10. Simba JKT ni mwendo kushambuliana tu. Ni kwamba siku ya leo kwenye mechi ya Simba vs JKT, basi tutegemee mashambulizi kuwa mengi sana. Diamond heshima kwa Rais Magufuli. Ni kwamba msanii Diamond Platnumz ameenda kutoa heshima kwa Rais Magufuli. Chilunda wa Azam asubiri visa. Wakati gazeti kupendwa kabisa la Jamvi la Habari upande wa michezo, kuna habari zifuatazo. Sadio Mane atengwa. Ni kwamba mchezaji Sadio Mane ameweza kutengwa kidogo kwa muda pale Liverpool, na hii ni baada ya kukutwa na maambukizi ya virusi vya corona. Simba yatoa tamko kuhusu Morrison na hesabu zao. Ni kwamba klabu ya Simba imeweza kufunguka kila kitu kuhusiana na mchezaji wake Morrison. Mwanaspoti kuna habari zifuatazo. Issue ya Morrison, mchezo uko hivi. Aliyevujisha mkataba anikwa. Try again awatoa hofu Simba. Mwanjala naye afichua kila kitu. Habari hizi zote ni kuhusiana na mchezaji Morrison, pia kuhusiana na mkataba kati ya Simba na mchezaji Bernard Morrison. Wakati VPL leo Jumapili ni JKT Tanzania vs Simba. Mechi inachezwa saa 10 kamili jioni na itakuwa live ndani ya Chal TV. Kwa hiyo kaa karibu na channel yako nzuri kabisa ya Chal TV ili uweze kucheki mechi hii live. Zlatko afutwa kazi. Mastaa watibua. Senzo amaliza kazi mapema. Ni kwamba kocha Zlatko Kampotiki ameweza kufukuzwa kazi pale Young. Ni kwamba klabu ya Young ameweza kusitisha mkataba wake na kocha Zlatko. Wakati unaambiwa mastaa watibua, wakati huo Senzo amaliza kazi mapema pale Jangwani. Samata katupia huko. Ni kwamba mchezaji Samata ameweza kutupia magoli mawili siku ya jana. Mtunisia Simba Sport Club akabiziwa mastaa 13. Unaambiwa Mtunisia Simba Sport Club akabiziwa mastaa 13. Ishu ya Mkoko kumbe iko hivi. Habari zote ni kuhusiana na mchezaji Mkoko Tonombe. Champion League leo Jumapili ni Manchester United vs Tottenham. Katuona ambia Gwambina freshi na Mungo yapigwa.
Habari hizi ni kuhusiana na ligi kuu Tanzania bara kwa mechi ambazo zimechezwa siku ya jana, ambapo Gwambina waweza kupata ushindi wa goli mbili wakati wana Mungu mambo hayakuwa mazuri kwao. Wakati gazeti lako pendwa kabisa la Dimba kuna habari zifuatazo. Bwana Samata atupia mbili Uturuki. Ni kwamba mambo yalikuwa safi sana kwa mchezaji Samata kwa siku ya jana baada ya kutupia magoli mawili. Ogopa Yanga yaibamiza Coastal Union 3-0. Ya paa kileleni Currency ya Kuba Nionzima watupia. Ni kwamba wachezaji wote hatari, kuna Currency, kuna Yakuba, kuna Nionzima, wote waliweza kutupia siku ya jana na kukamilisha magoli matatu kwa sifuri zidi ya Coastal Union. Ah, mtandao wa Chelsea unasoma 4G. Ni kwamba mtandao wa Chelsea unasoma 4G baada ya kupata ushindi wa goli 4. Yanga yamrudia kocha wa Burundi. Unaambiwa kwa sasa huenda klabu ya Yanga ikakaa chini na kocha wa Burundi ambaye atakachukua nafasi ya Kampotiki. Simba yapotezea issue ya Morrison. Ligi kuu kutimua vumbi tena leo kwa mechi kati ya Simba vs JKT Tanzania. Yanga yamfanyia umafia Morrison. Simba sasa inachapa nje ndani. Ni kwamba kwa sasa klabu ya Simba inatoa kipigo nje na ndani ya Dar es Salaam. Yaitangazia kiama JKT. Ni kwamba kuelekea mechi yake zidi ya JKT Tanzania, ni kwamba klabu ya Simba imetangaza kiama kwa klabu ya JKT Tanzania. Tukimalizia na gazeti la Sport Extra kuna habari zifuatazo. Kocha Yanga ahesabu saa tu. Haya, semeni tena. Currency aanza kutupia. Nionzima afunika show. Habari zote ni kuhusiana na mechi kati ya Yanga vs Coastal Union siku ya jana, ambapo siku ya jana mchezaji Currency aliweza kutupia goli moja. Nionzima pia aliweza kutupia goli moja. Wakati huo Yakuba Sogn akamaliza kazi kwa kutupia goli la tatu pale. Unaambiwa kuelekea Oktoba 18 rekodi zinaibeba Simba kwa Yanga. Kuelekea mechi ya watani wa jadi Oktoba 18, basi rekodi ni kama zinambeba Simba zidi ya Yanga. Ligi kuu Tanzania bara leo Jumapili ni JKT Tanzania vs Simba. Mechi itakuwa live kupitia Chat TV. Vita ya kisasi, habari zote ni kuelekea mechi ya JKT Tanzania vs Simba. Samata atupia mbili Fenerbahce ikishinda. Ni kwamba kati klabu ya Fenerbahce ikipata ushindi wa goli mbili kwa moja, basi mchezaji Samata ameweza kutupia magoli mawili. Pongezi kwa mchezaji Samata. Asante, naenda kufuata channel yako nzuri kabisa ya Chat TV.